Leo ni siku ya kwanza, lakini tumesha jifunza mengi. Tulipewa lecture kuhusu mkoa kwa ujumla. Lakini baada hapo tumeenda wilaya, ambapo hii ni wilaya ya Mtwara. Na katika wilaya ndio tumejifunza mambo mengi, kwa sababu ndio inayotekeleza hasa masuala mengi ambayo tunajifunza. Kwa hiyo tunachokuja huku ni kutaka kuoanisha yale masuala tunayosema mikakati ya taifa, lakini vile vile sera za taifa na mipango ya taifa. Je, inatekelezwa kama tunavyokusudia huku chini? Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumegundua kwamba inatekelezwa vizuri sana. Kwa kweli mkoa wa Mtwara unafanya vizuri, na hususan ni wilaya ya Mtwara ambayo sasa ndio inaibeba Mtwara kwa ujumla. Lakini vile vile tumefika hapa ambapo kunafanyika utafiti wa, na hasa utafiti wa korosho. Lakini nimefurahi kwamba wamekwenda mbali zaidi, utafiti wa korosho, lakini wanaangalia na mazao mengine. Tumeona wanaangalia ufuta, karanga, mihogo. Na mimi ni muumini wa utafiti. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahia sana kwamba tunafanya sasa tunafanya mambo yetu kwa kuanza na utafiti. Kwa sababu bila utafiti wakulima wetu hawa wanaweza wakafikia sehemu wasiwe wanalima mazao bora. Lakini kwa kupitia utafiti, kwa sababu utafiti siku zote unatoa matokeo. Kwa hiyo ni imani yangu utafiti huu utaleta matokeo makubwa katika zao la korosho.